Naitwa Mgea Peter Kebara, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Msati Highway. Kuna tukio limetokea katika mtaa wetu la kupatikana mtoto ameuawa, mtoto wa shule ya sekondari Ganana, mwanafunzi. Kwa kitendo hiki sisi kama viongozi kimetuchukiza sana, kitendo ambacho ni kibaya katika jamii. Wahalifu tunakanya watoto wetu waache mambo ya uhalifu katika maeneo yetu, wafanye kazi halali kujipatia kipato halali. Pia tushirikiane na jeshi la polisi kukomesha vitendo hivi katika jamii tunayoongoza. Kwa majina naitwa Yosina Granta, ni mtendaji wa mtaa wa Msati Highway kata ya Msangula, ambako tukio hili la kinyama limeweza kutokea, ambapo binti mmoja ambaye hajafahamika kwa majina ila inasemekana anasoma katika shule ya sekondari Iganana limetokea katika eneo hili. Kwa majina naitwa Matiko Tumaini, mkazi wa Msati Highway. Kwa tukio lilotokea kiukweli linasikitisha sana, na mimi kama kijana, matukio kama haya yanayotokea inabidi tuyapinge, na ni kitendo cha hatari sana. Hata naomba serikali iweze kuingilia kati, sababu huyu binti wamemkatisha masomo yake, huenda wamemkatisha ndoto zake pia kwa ujumla. Kwa hiyo tunachoomba serikali itusaidie. Jina naitwa Pendo Nicholas. Nani? Pendo Nicholas. Ndio. Mimi tulikuwa huko nje tunapiga story. Baadaye watoto wakatuletea taarifa kwamba wameona mtu amekufa. Tukawaambia kwamba twendeni mkatuonyeshe ni wapi. Ndio akaja kutuonyesha, nikaenda kuwaita majirani kuja kushuhudia tukio. Wewe kama mzazi umelipokeaje tukio hili la binti tena mwanafunzi kuuawa akiwa amevaa nguo za shule? Kwa kweli nimesikitika sana na nimehuzunika. Nini wito wako sasa kwa serikali kuhusiana na watu wanaotenda matukio kama haya? Mimi ningependa serikali ichukue hatua kali kwa watu wanaofanya matukio kama ya kinyama kama haya. La polisi lifanye uchunguzi wa kina ili hao watu waliofanya hili tukio wajulikane na wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kwa jina naitwa Maria Rajabu. Umepokeaje tukio hili? Nimepokea tukio hili baada ya kukuta watu wamekuja kutoa taarifa kwetu mtu amefia huko nyumba. Tukawa tumekimbia tukakuta watu wanashangaa na sisi tukakimbia kuangalia kuchangaa. Nimeshuhudia tukio na mimi hilo tukio nimelishuhudia. Sasa siwezi kujua limetokea muda gani na ni wakati gani na ni saa ngapi. Pengine wewe kama mwananchi umejisikiaje, kama mwananchi na kama mzazi umejisikiaje kutokea kwa tukio hili? Nimejisikia vibaya sana matukio haya wanayoyafanya haya bila kutarajia, bila kunani. Nimejisikia vibaya mno nikiwa kama mzazi, mtoto wa mtu kuuawa, mtoto mdogo huyo. Nimejisikia vibaya sana.